Kitendawili alikuwa prime minister. Kuna kazi yote alifanya hapa Katundu? Ah, please. Mimi nauliza nyinyi. Kwani hii kazi ni ya urembo ama hii kazi mnapatiana ya rais? Ni ya urembo ama ya kazi? Si ni kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kitendawili amefanya chochote? Sasa tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu nyinyi ndio wenye kalamu ya kuajiri, kazi ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapo, nione. Arambe! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Allah! Mimi nimewaona mko chonjo sana. Sasa kwa sababu bado tuko na mikutano mingi, si mnajua tumeungana na hawa ndugu? Si mnajua Musalia Mudavadi? Eh? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi? Si mnajua kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula? Si mnajua huyu anaitwa Jango wa Inaina? Si mnajua huyu anaitwa Profesa Kithure Kindiki? Na ule si ni wa kwenu Moses Kuria? Aya. Tuko na MCA anaitwa Bwana Gidhai yuko hapa. Tuko na MCA anaitwa Bwana Ndipa yuko hapa. Aya. Na huyu si ni wa kwenu pia anaitwa Kemani wa Matange. Na huyu ni mheshimiwa Waitito baba yao. Na huyo kijana anaitwa Kagombe. Na huyu ni Ndisho ambaye ni speaker wa bunge la kaunti ya Kiambu. Na huyu ni Mutori anatafuta kiti ya governor. Na huyu ni Wangare anatafuta kiti ya women rep. Na huyu mrembo anaitwa Lois Kim anatafuta kiti ya women rep. Na huyu mungwana anaitwa Karogo Adhangwa anatafuta kiti ya seneta. Na huyu mungwana anaitwa Kemani wa Ishungwa. Na huyu mwingine anaitwa Ndende wa Nyoro. Na huyu mungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Hey. Na mnajua tunawapenda sana. Tunawapenda kweli. Na tunawatakia baraka ya Mungu. Neguo. Kwa sababu tumechelewa kidogo, hawa viongozi wangeongea, lakini tutakuja tena. Mwadhani ya mura adhime. Mungu wabariki jamini. Tunawapenda sana. Thank you very much. Sigue la papa.